Mega na Wabukusu kutoka Webuye Mashariki kaunti ya Bungoma. Disho na Manya anatueleza makala haya kwa kina. Kwa taswira ni eneo hatari sana, ila nyaya na mbao hizo ndizo njia pekee ya kuunganisha vijiji viwili katika eneo la Webuye Mashariki kaunti ya Bungoma na Lugari kaunti ya Kakamega. Daraja la Mufunje ni maarufu lenye maana kufungwa, ambapo nyaya na miti ndizo hutumika kutengeneza daraja hilo. Licha ya uoga waliokuwa nayo wavukaji, mazoea yamewakomaza. Chini ya daraja hili kuna mto unaojulikana kuwa miongoni mwa mito mikubwa nchini Kenya. Mto wa Nzoia ina asili yake kutoka kule Cherenganyi na inafululiza mwendo hadi kule bandari ya Victoria kaunti ya Busia. Aidha, fauka ya wengi kuwa jasiri kuvuka daraja hilo, wanakiri mara kwa mara nyaya na mbao hizo huoza na kukatika, jambo ambalo linawatia wasiwasi, lakini hilo sio hoja la kuwafanya wasitumie daraja hilo. Mimi naitwa Mike Sinino Wanyonyi. Ni sisi wasaliwa wa hapa karibu na hii mtoni, na kwa huwa tunatumia hii kifuko mara mingi, inafanya communication inakuwa rahisi. Na sisi ndio wale wa mimi ni mmoja wale watu wenye huwa tunaokelea ikiwa kumetokea chambo ya kafura. Daraja hili linaunganisha vijiji viwili kutoka makaunti mawili ambavyo vinategemeana sana kuendeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Upande mmoja kuna shule na hospitali, na upande mwingine kuna soko na maeneo mengine ya kibiashara. Ama mtu ako na mifugo, amefuga, amekuja kutoka labda town kama kwa mfano leo Jumatano, na wamama wanaenda samaki Webuye. Sasa wakati wanakipata hapa, hiyo ndio kazi tunafanya na wakufikia. Alafu kulingana na hii Mufunje imerahisisha safari ya watu wakatameka kaunti.